huyu bwana Yusufu Diwani ana vituko sana. Yeye katika darasa zake huwa anakariri sana kusema maneno yake haya kipuuzi yasiyokuwa na msingi, kwamba katika maneno anayasema. Kwa hiyo kwa kukosa kujua haya genge la masalafi uchwara aka mawahabi, ndio maana wanaleta kelele. Kwa hivyo kwa kukosa kujua ilmu hizi genge la usalafi uchwara aka mawahabi, ndio maana wanaleta makelele na kuleta tafsiri za hovyo hovyo zisizoeleweka. Matokeo yake wanaleta uyahudi katika dini tukufu ya Kiislamu. Wallahi ni hatari, lazima kuwa makini. Eti kwa sababu sisi tutojua balagha hizo balaa zake hizo, kama ni balaa zako hizo ambazo hatuzijui, kweli hizo balaa zako hatuzijui, lakini balagha alhamdulillah tuijua kwa kiasi ambacho ametukadiria Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hizo balaa zako hizo tusizojua hizo, lakini tuzifichua biidhnillah. Sasa anasema kwa kutojua hizo balagha sisi ndio tunaleta makelele. Lakini maajabu sasa, katika maajabu ya ajabu, yeye akaleta tafsiri za hovyo. Yani anamaliza kututukana sisi, alafu akaleta tafsiri ya hovyo katika darasa hiyo ya balaa aliyokuwa nayo hiyo. Akasema katika maajabu yake sasa, akatafsiri aya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi, man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi. Aya katika ayatul kursi katika Qur'an, Allah aliposema man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi. Nitamsikiliza inshallah tafsiri yake. Sikiliza tafsiri yake aliyoleta ya maajabu. Asema kuna wakati inawezekana ikaja adatul istifhami lit'adhimi, kwa ajili ya kuadhimisha au kutukuza kitu, ka kaulihi ta'ala, kama vile maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala anasema man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi. Ni nani yule ambaye yashfa'u 'indahu, ambaye anatoa ponyo kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala, yani ponyo inayotoka kwake mwenyewe. Ni nani? Illa biidhni, isipokuwa ni kwa idhini ya Allah. Hakuna anayeponya ila anaponya kwa idhini ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Iman inaitwa adatul istifhami lit'adhim, ni adatul istifhami kwa ajili ya kumtukuza nani? Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, haiulizi. Lakini mahalu shaya yasema ni nani yule ambaye anatoa ponyo kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala, yani ponyo inatokea kwake yeye mwenyewe. Kisha kauliza ni nani? Wale wadau wale wajinga wenzake anawalisha upumbavu hapo, akasema ni yeye, yani maana Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa bwana Yusufu Diwani, huoni kwamba wewe ni jahilun murakkab? Huoni kwamba wewe ni jahilun murakkab? Hapo wazitukana sisi kwamba hatujui zifani, ndio maana waleta tafsiri za hovyo, hatujui kutafsiri ayat, alafu hapo waleta tafsiri ya viroja. Nataka nikuulize wewe, je, shafaa, hili neno shafaa ni ponyo au ni uombezi? Bwana Yusufu Diwani tujibu, shafaa ni ponyo au uombezi? Kwa hiyo huyu amechanganya kwa sababu ya akili zake mbovu, anachanganya baina ya shafaa na shifaa. Kuna shifaun na shafaa, ni vitu viwili tofauti. Shafaa ni uombezi na shifaa ndio ponyo. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala asema huda wa shifaa, ni mwongozo na ni ponyo Qur'ani. Kisha asema Allah subhanahu wa ta'ala wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin, sio ma huwa shafaa'atun. Kwa hiyo bwana Yusufu Diwani, usirudie kututukana, kuwa na adabu unapozungumza, shika adabu yako. Unawatukana watu alafu kumbe wewe mwenyewe kilaza hujui chochote. Allah subhanahu ma huwa shifaa'un, hiyo Qur'an ni ponyo, wa rahmatun lilmu'minin, ni rahma kwa waumini, sio shafaa'atun. Kwa hiyo elewa hayo bwana Yusufu Diwani. Kwa hiyo ukitaka kuwatukana wenzako jipange, usiwe na bwatabwata tu unazungumza tu mtandaoni, alimradi tu zungumze ushinde. Ujue kwamba sisi tutakupatiliza kila nukta biidhnillah. Kwa hiyo tafsiri wewe ya man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa biidhni. Kisha akasema ni nani yule ambaye yashfa'u 'indahu, ambaye anatoa ponyo kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala, yani ponyo inayotoka kwake mwenyewe. Ni nani? Illa biidhni, isipokuwa ni kwa idhini ya Allah. Hakuna anayeponya ila anaponya kwa idhini ya nani?
ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa sawa sawa bwana Yusufu Diwani, man dha alladhi yashfa'u indahu illa biidhni, hakuna yeyote ambaye ataombea mbele zake Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa kwa idhini yake. Kisha akasema hivi, yashfa'u indahu, yanasema kutoka kwake Allah. Kwa hiyo indahu ni kutoka kwake, sio yani inda ni kutoka. Bwana Yusufu Diwani, Kiarabu cha wapi hicho umekitoa wewe? Au Kiarabu cha hapo studio hapo na bwana Huseni wako na Sabasi huyo? Kiarabu cha wapi? Tuambie. Kwa hiyo acha ujinga katika jambo la dini, alafu hujijui kama wewe ni mjinga watukana waislamu wenzako. Inatakiwa uwe na adabu katika mazungumzo yako na umuogope Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia katika makosa yake sugu ambayo yuko nayo katika lugha, huyu basi ajifanya ajua lugha huyu. Katika makosa yake sugu ambayo mkisikiliza darasa zake za balagha asasa zinazozungumzia adawatul istifham, mkimsikiliza mtasikia makosa haya. Yeye yule bwana akizungumza, anapofika kwenye adawatul istifham anasema hivi. Kwa hali hiyo sasa ndio hii anna inaitwa adatul istifhami lilistibad. Ni adatul istifham ambayo inaonyesha nini? Umbali. Ma hakadha ya Sa'du turadul ibil. Bwana Yusufu Diwani, sivyo wanavyochungwa ngamia hivyo bana, wapeleke taratibu bana, watie bakora nyingi. Wewe mbona ni mharibifu wewe? Waharibu Kiarabu cha watu, alafu hapo wajifanya Mwarabu, alafu wenzako mawahabi hawa ni mazuzu mbumbumbu hawa. Wewe mbona huna adabu wewe Yusufu Diwani? Ni nani aliyekwambia kwamba hizi zile zinaitwa adatu? Basi sema mazoea. Ukitafsiri basi useme ni ada, sema mazoea, kwa sababu ada ndio mazoea. Ukisema al-adatu, tunasema al-adatu muhakkama, sawa? Ada zile yale mazoea yale, watu wa mji fulani wamezoea hivi, muda wa kuwa halikhalifiani na sheria wanakuambia hili lafaa, sheria hailikatazi, sheria Uislamu. Sasa bwana huyu abadilisha Kiswahili kwa Kiarabu. Hapo bwana Diwani, hicho ni Kiarabu sio Kibantu. Hicho ni Kiarabu sio Kibantu hicho. Tunafahamiana? Kwa hiyo hicho sio Kibantu, ni Kiarabu. Waarabu hawasemi hivyo bwana Yusufu Diwani. Waarabu wanasema hivi, adatul istifhami. Adatul istifhami sio adatul istifhami, kwa sababu kwanza kabisa hiyo inaitwa adatul istifhami. Zana za kuulizia ni aina na nyinginezo katika zile ambazo zimekuja hal na nyinginezo katika adawatul istifham. Sasa hilo kosa la kwanza la ada, anasema adatul istifham, tamsikia inshallah. Lakini kadhalika anasema al-istifhami, hiyo hamza hiyo bwana Diwani ni hamzatu waslin, sio hamzatu qat'in. Wewe unajua Kiarabu, unajifanya Mwarabu wewe. Mawahabi hawajui kitu. Sasa tukupeleka darasani upya ili ukisomesha hiyo balagha yako hiyo kama hiyo mbalaa na tutakupatiliza. Hiyo inaitwa hamzatu waslin au hamzatul wasli. Hamza ya kuunga hiyo haisomwi bwana Diwani, huwa inasomwa hivi adatul istifhami, sio adatul istifhami. Kwa hiyo si hamzatul qat'i, ni hamzatul wasli. Hamzatul qat'i ndio inayosomwa na ikasikika. Hiyo nafikiri utakuwa umelielewa. Kwa hiyo hicho sio Kibantu, hicho ni Kiarabu. Labda utuambie, si afadhali useme sasa ada, useme ada, adatul istifham basi tukuelewe. Lakini sema adatul istifham. Na siku moja nilimsikia huko akisema, akimuita njiwa anamuita al-imama, asema al-imamatu, asema njiwa, akaja kisa cha njiwa na yule jamaa mchota maji nini, asema al-imamatu. Bwana Diwani wewe bana, wewe muhimu nenda kasome bana, acha kuaibisha Waislamu, acha kuaibisha mashehe wenzako, kwa sababu ukizungumza inaonekana mashehe wamekutuma, mashehe wenye mrengo kama wako. Sasa unawatia aibu, na kama kuna watu wamekutuma wewe watia aibu, nenda kasome upya, kwa sababu hayo nayazungumza hata watoto wadogo kwetu sisi ambao washajua kiasi fulani cha nahwu kidogo tu, wamesoma ajurumia tu, wajua huyu shekhe kachucha hapa haisomwi hivyo. Na hili jambo wewe umekariri hivyo, si kwamba labda unahesabu kwa lisani. Mkimsikiza